walikuwa nasema iweje kwamba kuna tatizo la usalama hapa nchini, lakini tunatuma watu kwenda kulinda usalama katika taifa lingine. Sijui maoni yako kuhusu hatua ya bunge kukubaliana kwa kauli moja kutuma maafisa wetu Haiti ni gani? Kwa kweli hilo ni jambo ambalo tulitarajia, manake Wakenya wengi tusema kwamba hatuna bunge, manake hatujaona wakijadiliana kwa kina haswa sababu ya Kenya kuwapeleka maafisa kule Haiti na tahadhari zake ama manufaa yake kwa taifa ni yatakuwa vipi. Bali wao waliingia moja kwa moja, manake hilo lilikuwa ni takwa la serikali, basi na wakalipitisha moja kwa moja kwamba maafisa waeleke kule Haiti. Lakini mimi naungana na wananchi kusema kwamba, kwa kauli ya wananchi kusema kwamba haingekuwa vema sisi kuwapeleka maafisa kule Haiti, manake ukiangazia historia ya Haiti tanzia mwaka 1915 wakati Marekani iliwapeleka wanajeshi, si maafisa wa polisi kule Haiti, wakatoka mwaka 1935. Kisha 1994 Marekani pia moja kwa moja kapeleka tena wanajeshi kule Haiti, na kisha ikawaondoa bila wao kupata jibu la tatizo la usalama kule Haiti. Umoja wa Mataifa pia ukakuja baadaye ukapeleka ile mission ambayo waliita ya kule Haiti, na wakapeleka wanajeshi kutoka kule Brazil, na moja kwa moja pia wale wanajeshi walishindwa kukimu hali ya usalama katika taifa hilo. Kwa hivyo sisi tumeamkia tu mara moja na kusema kwamba tunapeleka maafisa wa polisi 1000 na kwamba ile roadmap ambayo tunaenda nayo kule Haiti si yetu kama Kenya, bali ni jambo ambalo tumesukumiwa tu na mataifa ya kigeni, na kwamba moja kwa moja sisi kama taifa ama serikali imekubali kuwapeleka maafisa kule. Taifa la Haiti ni taifa ambalo halina serikali hivi sasa. Taifa la Haiti lina zaidi ya makundi 245 ya kihuni ambayo tunatarajia maafisa wetu kwenda kukabiliana nayo, na nafikiri hatuko tayari, maana kuna mambo mengi ambayo hatuzingatia: itikadi za kule, mila za kule, lugha ambayo inatumika kule, na mazingira moja kwa moja ambayo maafisa wetu wanataka kuhudumu kule ni mazingira ambayo kweli yatakuwa ni magumu kwao.